Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Na hapa kwa mlima wa Tur, na kitabu kilichoandikwa katika ngozi iliyokunjuliwa, na kwa nyumba iliyojengwa, na kwa dari iliyonyanyuliwa, na kwa bahari iliyojazwa. Hakika adhabu ya Mola wako mlezi, hapana shaka itatokea. Hapana wa kuizuia, siku zitakapotikisika mbingu kwa mtikiso. Na milima iwe inakwenda kwa mwendo mkubwa. Basi ole wao siku hiyo hao wanaokadhibisha, ambao wanacheza katika mambo ya upuzi. Siku wataposukumwa kwenye moto kwa msukumo wa nguvu. Huu ndiyo ule moto mliokuwa mkiukanusha. Je, huu ni uchawi au hammoni tu? Uingieni mkistahamili au msistahamili, ni mamoja kwenu. Hakika mnalipwa kwa mliokuwa mkiyatenda. Hakika wacha Mungu watakuwa katika mabustani na neema, wakifurahi kwa yale aliyowapa Mola wao mlezi, na Mola wao mlezi atawalinda na adhabu ya motoni. Uleni na kunyweni kwa raha kabisa kwa sababu ya mliokuwa mkiyatenda. Watakuwa wameegemea juu ya viti vya enzi vilivyopangwa kwa safu, na tutawaoza mahrurul aini. Na walioamini na dhuria zao wakawafuata kwa imani, tutawakutanisha nao dhuria zao, na wala hatutawapunja hata kidogo katika vitendo vyao. Kila mtu lazima atapata alichokichuma, na tutawapa matunda na nyama kama watavyopenda. Watapeana humo bilauri zisio na vinywaji vya kuleta maneno ya upuzi wala dhambi. Iwe wanawapitia watumishi wao kama kwamba ni lulu ziliomo katika chaza. Wataelekeana wakiulizana, waseme, tulikuwa zamani pamoja na ahali zetu tukiogopa. Basi Mwenyezi Mungu akatufanyia hisani na akatulinda na adhabu ya upepo wa moto. Hakika sisi zamani tulikuwa tukimuomba yeye tu. Hakika yeye ndiye mwema mwenye kurehemu. Suratu Tur imeteremka Makka. Sura hii imeanza kwa kiapo cha watano katika bora wa viumbe kuwa adhabu itawateremkia hao wanaokanusha, kisha ikafikia kusimulia kuwateremkia hiyo adhabu na namna zake mbalimbali siku ya kufufuliwa na kulipwa, na ikaingia kutaja mazungumzo juu ya neema za wachamungu na watakavyostareheshwa nayo katika mabustani ya milele, na namna ya ukarimu watakaupata, na kisha watakavyotua macho yao kwa kuwa dhuria zao watavyowafuata, na kunyanyuliwa vyeo vyao wawafikie wao. Na baada ya hayo sura inamuamrisha mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam adumishe kukumbusha bila ya kujali wanayomzulia makafiri kumpinga yeye au kushughulika na wayasemayo juu ya Qur'ani tukufu, kwa vile inavyoonyesha kuwa wameshindwa kuleta maneno mfano wa Qur'ani. Sura hii pia imekashifu maoni yao makafiri ya ufisadi ya kutangaza upotovu wao na uovu wa kupima kwao, kisha ikafitimishia kwa kumwelekea Nabii sallallahu alaihi wasallam na kumwambia awaachilie mbali mpaka watakapoikuta siku yao watakapostushwa, naye akaamrishwa aistahamilie hukumu ya Mola wake mlezi ya kuwapa muhula hao, kwani hayo hayamdhuru kitu yeye kwa sababu yumo katika uhifadhi wa Mola wake mlezi na ulinzi wake. Kadhalika imemtaka amtakase Mwenyezi Mungu na katika nyakati zote na katika kila msimamo atakaokuwamo kwa jambo lolote, na usiku zinapotua nyota. Ninaapa kwa mlima wa Turi ulioko katika Sinai, kwenye mlima huo ndio Nabii Musa alayhi salam alisemezwa. Na naapa kwa kitabu kilichoteremshwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kilichoandikwa katika kurasa zilizo nyepesi kuzisoma, na kwa nyumba iliyojengwa kwa sababu ya wenye kuizunguka kwa ibada, na wenye kusimama na kurukuu na kusujudu kwa sala. Na naapa kwa mbingu iliyonyanyuliwa bila nguzo, na bahari iliyojaa. Hakika adhabu ya Mola wako mlezi walioahidi wa makafiri bila shaka itawateremkia, hapana hivi wala hivi, hapana wa kuizuia isiwafikirie. Siku mbingu itakapotikisika kwa mtikisiko mkubwa, na milima itapomoka kutoka hapo ilipo kwa kuonekana hasa. Maangamio makubwa yatawapata siku hiyo hao wanaokadhibisha.
kufundisha haki, ambao katika upotovu ndiyo mchezo wao wanapochezea. Siku watakapo sukumwa kuingizwa motoni kwa nguvu, wataambiwa huu ndiyo moto mliokuwa mkiukanusha duniani. Je, bado mnaendelea kukanya huu moto mnauona ni mchawi au hamoni tu? Uingie ni mpate kuonja kukuto lake, mkivumilia shida zake au mkitovumilia, kwenu ni mamoja. Hakika leo mtayakuta mliokuwa mkiyatenda duniani. Hakika wacha Mungu watakuwa katika magustani yenye wasaa, hapana wezae kuyeleze alivyo na neema kubwa kadhalika. Wakistarehe na neema alizowapa Mola wao mlezi, na Mola wao mlezi akawalinda na adhabu ya moto. Wataambiwa kuleni chakula mpendacho na kunyweni kwa raha, kuwa ni malipo ya vitendo mlivyovitenda duniani. Wakikana wameegemea juu ya makochi yaliyopangwa kwa safu, na tutawaoza wake weupe wenye macho ya vikombe wazuri. Na walioamini na wakastahiki vyao vya juu na vizazi vyao wakawafuata katika imani, na wao hawajafikia daraja zile za baba zao, tutawakutanisha nao hahudhuria zao wapate kutulia nyoyo zao, na wala hatuwapunguzi chochote katika thawabu za vitendo vyao. Wala wazazi hawatobeba chembe katika makosa ya dhuria zao, kwa sababu kila mtu amefungamana kwa rahani na vitendo vyake visiyobebwa na mwinginewe. Na tutawazidishia matunda mengi na nyama kama waipendayo. Huko peponi watakuwa wakipeana kwa mapenzi bilauri zilizojaa vinywaji visiyoleta maneno yasiyo na maana wala vitendo vya dhambi, yaani havilevi na kondoo akili. Na watakuwa kuwapitia vijana waliowekwa kwa kuwatumikia kwa weupe wao na usafi wao kama lulu iliyomo ndani ya chaza. Na watu wa peponi watakabiliana wakiulizana wao kwa wao habari za hayo mambo makuu wanayoyapata na sababu zake. Kabla ya neema hizi, sisi tulikuwa pamoja na hali zetu tukiogopa adhabu ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akatufadhili kwa rehema yake na akatukinga na adhabu ya moto. Hakika sisi kabla ya haya tulikuwa duniani tukimwabudu yeye tu, yeye peke yake ndiye mhisani mkunjufu wa rehema. Nasikumbusha, kwani wewe kwa neema ya Mola wako mlezi si kuhani wala mwenda wazimu. Au wanasema huyu ni mtunga mashairi, tunamtarajia kupatilizwa na dahari. Sema, tarajieni na mimi pia ni pamoja nanyi katika kutarajia. Au hizo akili zao ndio zinawaamrisha haya, au wao basi ni watu majeuri tu? Au ndio wanasema ameitunga hii? Bali basi tu hawaamini. Basi nawalete masimulizi kama haya ikiwa wao wanasema kweli. Au wao wameumbwa pasipo kutokana na kitu chochote, au ni wao ndio waumbaji? Au wao wameziumba mbingu na ardhi, bali hawana na yakini? Au wanazo hazina za Mola wako mlezi, au wao ndio wenye madaraka? Au wanazo ngazi za kusikilizia? Basi huyo msikilizaji wao na alete hoja iliyo wazi. Au yeye Mwenyezi Mungu anawasichana na nyinyi ndio mnawavulana? Au wewe unawaomba ujira na kwa hivyo ndiyo wanaelemewa na uzito wa gharama? Au wanayo elimu ya ghaibu nao wameandika? Au wanataka kufanya vitimbi tu? Lakini hao waliokufuru ndiyo watakaotegeka. Au wanaye Mungu asiyekuwa Mwenyezi Mungu? Subhanallah, ametakasika Mwenyezi Mungu na hao wanaowashirikisha naye. Na hata wangeona pande linatoka mbinguni linaanguka, wangesema ni mawingu yaliyobebana. Basi waache mpaka wakutane na siku yao watakapohilikishwa, siku ambayo hila zao hazitawafaa hata kidogo, wala wao hawatanusuriwa. Na hakika waliodhulumu watapata adhabu nyingine isiyokuwa hii, lakini wengi wao hawajui. Na ingojee hukumu ya Mola wako mlezi, kwani wewe hakika uko mbele ya macho yetu, na mtakase kwa kumsifu Mola wako mlezi unaposimama, na usiku pia mtakase na zinapokuchwa nyota. Wewe endelea na kukumbusha kama unavyofanya, kwani wewe kwa neema Mwenyezi Mungu aliyokuneemesha kukupa unabii na akili iliyotimia,
si kuhani anayetoa habari za ghaibu bila ya elimu, wala si mwenda wazimu unayesema usiyasadiki. Bali eti wanasema huyu ni mtunga mashairi tunayemgojea afikiwe na mauti. Waambie kwa kuwatisha, ngojeni na mimi nami ni katika wanaongojea mwisho wa hali yangu na hali yenu. Basi ndio akili zao zinawaamrisha waseme maneno hayo yanayogongana, kwani kohani na mtunga mashairi ni watu wenye fahamu na akili, na mwenda wazimu hana akili. Lakini hawa ni watu waliopita mipaka katika inadi zao. Bali hati wanasema Muhammadi ameizua hii Qurani. Bali hawa kwa kaidi wao hawaamini tu. Basi na walete masimulizi kama haya ya Qurani ikiwa wao ni wasema kweli kuwa Muhammadi kaizua. Kwani wao wameumbwa bila kuweko muumbaji, au wao wamejiumba wenyewe? Basi kwa hivyo ati ndio hawamtambui muumbaji wa kumwabudu? Kwani wao ndio walioziumba mbingu na ardhi kwa umbaji mzuri wa pekee wa namna hii? Bali wao hawana na yakini na lolote lomwajibikia muumbaji, na kwa hivyo ndio wanamshirikisha. Kwani wao wanazo hazina za Mola wako mlezi wanazozisarifu watakavyo? Au wana nguvu za kutenda watakavyo na kupanga mambo kama wapendavyo? Bali wanacho kipandio cha kupandia mpaka mbinguni wakasikiliza neno ya hukumu Mwenyezi Mungu? Kama hivyo, basi na wamlete huyo mtu wao anayesikiliza atoe hoja iliyo wazi kuthibitisha madai yake. Ati Mwenyezi Mungu ndiye mwenye mabinti kama mnavyozua, na nyinyi ndiyo mna watoto wa kiume kama ndiyo mnavyopenda? Kwani wewe unawaomba chochote kuwa ni ujira wa kuwafikishia ujumbe wako, ndiyo wamethakilika na hizo gharama wakalalamika? Bali kwani wao wanao ujuzi kujua mambo ya ghaibu yaliyofichikana, na hivyo wanaandika kutoka hayo wayatakayo? Au wanataka kukufanyia vitimbi tu na kuharibu ujumbe wako? Basi hao waliokufuru ndiyo wanaostahiki kutumbukia katika vitimbi vyao. Au wao wanaye Mungu wa kuabudiwa badala ya Mwenyezi Mungu atakayewalinda na adhabu ya Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu wametakasika na hayo wanamshirikisha naye. Na wakiona kipande cha mbingu kinawaangukia kuadhibu wao husema kwa inda tu ni mawingu yaliyobebana. Wache bila kuwajali mpaka watakapoikuta siku yao watakapoangamizwa, siku ambayo hila zao hazitawakinga hata na chembe ya adhabu, wala hawatapata kwa nusuru. Na hakika hao waliodhulumu watapata adhabu mbali na hii walioteseka nayo hapa duniani, lakini wengi wao hawajui hayo. Wewe subiria hukumu ya Mola wako mlezi ya kuwapa muhula hao, na wewe kupata maudhi yao. Kwani hakika wewe umo katika hifadhi yetu na ulinzi wetu. Basi vitimbi vyao havito kuzuru wewe, na mtakase kwa kumsifu Mola wako mlezi unapoamka. Na tafuta usiku siku nafasi ya kumsabihi, yani kumtakasa Mwenyezi Mungu, na mtakase pia wakati tunapokutwa nyota, yani alfajiri.